Vaya. Ando hay diario de Moreaga. Morearo. Morearo de Enge. Mumefurahi kuona kiongozi wetu. Sisi tumefika hapa kumsindikisha kiongozi wetu kwa ziara maendeleo. Kwa sababu mwaka mbili iliyopita tulifika hapa kuomba kura. Nyinyi mkatuombea, mkakuwa wangana, mkatupatia kura. Tumekuja kusema asanti na juu yake kurudisha mkono. Kati guo. Kati guo. Nitoki ya mudhuri achoke guoko. Nitoki ya achoke guoko. Nitage chokia guoko na barabara. Na irrigationi. Ugwa nugo mukwenda. Na atorana na maundu ma mugoka. Nigo mukwenda. Swa hivyo mheshimiwa rais, karibu hapa nyumbani. Karibu hapa nyumbani. Hao watu wa Embu ni watu wa angwana. Na hao watu wa Embu katika zile kura wewe na mimi tulipata katika mlima Kenya, ndio walikuwa nambari moja katika eneo hili la mlima Kenya. Na kwa hivyo rais wetu wa watu ya Embu wakipata maendeleo ni haki yao. Na wewe umefanya vizuri sana kufika hapa, kwa sababu hii watu wametembea na wewe safari moja, na tutatembea na wewe kuendelea mbele. Netoi wita ni adwa itu. Hau ne homuri. Nyoni ya inaguwa kwa nyoni ya inaguwa kwa. Asanteni sana, thank you. Wacha nipatie nafasi sasa gavana wetu, gavana Karinda. Asante.